Niko na governor wa Machakos County. Anaitwa Alfred Mutua. Watu wa Kabuli oye. Unajua nyinyi majirani wangu hapa. Si ndio? Sikuna Wakamba wengi hapa. Na jamaa wangu kutoka Kisii. Na Waluya na wengine wengi hapa, si ndio? Na hado wa Maito, tigo? Mambo matatu. Jambo la kwanza ni kwamba maisha katika nchi yetu ya Kenya yamekuwa magumu. Siku hizi unakopa ndio uende ukalipe mkopo. Kwa sababu maisha yamekuwa magumu sana. Wale jamaa wa kuzimia si nilikuwa huko. Hawana mpango mwingine wa Kenya, wanataka kuendeleza Kenya vile imeendelezwa na ile serikali iko. Kumaanisha ya kwamba maisha yako hayatabadilika, maisha yataendelea tu vile vile. Tukumbuke ya kwamba umaskini hujui kabila, haujui Mjaluo, Mkikuyu, Mkamba, Mluya, haijui Msomali, umaskini ni umaskini, si ndio? Kwa hivyo tunataka tujichagulie sisi mahali sisi wenyewe tuendelea vizuri. Jambo la pili ni hili. Kila mtu anapaswa kuwa na nyumba yake. Hivi sasa ukienda kuangalia mortgage Kenya imepanda sana. Inakuwa ngumu ukienda kupata mkopo. Serikali ya Kenya Kwanza chini ya William Ruto itahakikisha mpango kama vile amesema, ile rent unalipa ndio itakuwa kama mortgage. Baada ya miaka 10-15 nyumba inakuwa yako. Inakuwa unaweza peleka watoto, nyumba ni yako, maisha yako yanaendelea vizuri. Jambo lingine la muhimu ni kwamba hivi Kenya yetu imekopa sana. Unajua ya kwamba kama kuna mama mjamzito hivi sasa, huyo mtoto wake, mtoto wa mtoto, huyo mtoto hajazaliwa, wa mtoto wa mtoto, bado atakuwa analipa ile mikopo tumekopa leo. Na hawa watu wa Azimio wanataka kuendelea kukopa. Wanataka kukopa, wasema wajenge viwanda kubwa kubwa, lakini sisi tunasema hatutaki mikopo. Tunataka pesa zetu ziende katika hali ya ajira ya vijana katika nchi yetu ya Kenya. Mnanipata? Mnajui kijana anaitwa Sakaja? Mimi ni governor mulo wa pili. Na najua